GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, hii ni GenX Online TV na kukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata stories na updates zote ambazo hapa GenX ndio sehemu special zaidi ya wewe kupata kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea. Kama unavyofahamu kwamba hivi karibuni kulikuwa na tuzo za Afrima ambazo zilikuwa zikitolewa kwa wasanii ambao wamefanya vizuri ndani ya Afrika, lakini pia vile vile na ndani ya East Africa. Kuna wasanii ambao wengi wamefanya vizuri haswa kwa upande wa kiume. Miongoni mwa wasanii ambao wamefanya vizuri kwa Afrika ya Mashariki upande wa kiume alikuwa ni Diamond Platnumz. Lakini humu kwenye kategori hii ya Diamond alishirikishwa au alikuwa na watu ambao ana shindana nao kama Harmonize. Humu ndani pia kulikuwa na msanii kama Alikiba. Hao wote walikuwa katika kinyang'anyiro cha kuwania msanii bora wa kiume wa Afrika Mashariki. Lakini mwishowe Diamond Platnumz akawa yeye ndio the winner na akafanikiwa kupata tuzo ya msanii bora wa kiume kutoka Afrika ya Mashariki. Hapa sasa watu wengi wakataka kufahamu, je, Diamond atakuwa ameposti nini au atazungumza nini baada ya hii sakata la yeye kuwakimbiza wale mahasimu wake, na mzungumzia labda naniu Alikiba na Harmonize, labda kuna chochote kitu Diamond ambacho atakuwa amezungumza. Lakini kwenye page ya Diamond kumekuwa hakuna comment yoyote au kitu chochote ambacho Diamond kinaonyesha ile hali ya kwa dhihaki au kuzungumzia vibaya wakina Harmonize. Je, hapa inaweza kuwa ni kwamba Diamond anaonyesha kwamba yeye ni baba nao kweli na wala hafikiria au atarajii kwa posti au kuwazungumzia vibaya mahasimu wake hao ambao kiukweli wanaonyesha hali fulani hivi kama ya kutengeneza ushindani na yeye. Lakini pia vile vile ukifuatilia vizuri unaona kabisa kuna watu bado hawajaridhika na comment au na matokeo ambayo yamejitokeza baada ya Harmonize kushindwa, kwa sababu kuna usemi ambao unasema katika miongoni mwa wasanii ambao kutoka Afrika Mashariki wamefanya vizuri, Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanya vizuri sana kwa mwaka 2019 2020. Hizo na comment tu ambazo baadhi ya watu walikuwa hao wameona hivyo kwamba inaweza kuwa Harmonize kama kuna upendeleo fulani hivi umejitokeza. Kwako wewe pia unaweza kutuma comment na pia vile vile ukasema au ukazungumza kupitia GenX Online TV ni kipi ambacho unaona kama kimemiss katika hili. Na kukumbusha tena na tena usisahau kusubscribe, like na kucomment ili uwe kwanza kupata stories na updates zote kutoka hapa hapa ndani ya GenX Online TV. Langu jina mimi naitwa Chibwaga. Tutakuwa umetisha sana sana sana. Ebana hey. Ciao. GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.